Uchawi wa vifungo ili mambo yako yasifanikiwe ni ule uchawi ambao mwanadamu mwenzako yani hasid anichukia maendeleo yako. Unajua unajitahidi kufanya shughuli zako lakini una maadui ambao pengine kwa namna moja ama nyingine wanaweza kukuharibia mambo yako yasiende vizuri. Inawezekana kuwa maadui zako wanatokana na familia yako, inawezekana maadui zako ni marafiki zako unaoshiriki nao katika shughuli zako mbalimbali. Ni wale watu ambao hawapendi kwa namna moja ama nyingine ukafikia ile hatua ambayo wewe unataka kuifikia. Kwa hivyo wanaweza kufanyia uchawi wa vifungo na kuna namna tatu za kukufanyia uchawi wa vifungo. Namna ya kwanza ni ile namna ambayo huwa wanatumia athari zako, yani nguo zako. Na hawa wanakuwa ni ndugu, ni watu wa karibu, wanaweza kuwa mke au mume au mtu mwingine yote ambaye ni rahisi kupata nguo yako uliyoanika uliyoweka ndani akachukua japo uzi alafu kisha akautengeneza katika mfumo wa kijimdoli akaenda kauzika makaburini. Akiuzika makaburini uchawi ule ulionye athari ya nguo zako na manuizi yake aliyokusudia, basi utakuwa kama maiti tu. Maana yake hakuna jambo utakalolianzisha likawa na uhai, lazima litakufa. Mambo yako yote yatakuwa ya ovyo. Kama ilivyo ni ngumu sana kumuona mtu anashirikiana na maiti katika shughuli mbalimbali au kumkuta mtu amekaa karibu na maiti, pia utapoteza marafiki wa maana, kadhalika utapoteza wale watu wa kukusaidia, hakuna atakayeweza kukuamini, hakuna jambo zuri utakalolifanya alafu kisha likaonekana. Kwa nini? Kwa sababu wewe ni maiti. Ni maiti kivipi? Kwa maana ile uchawi wako wa kufungwa umekwenda kufukiwa makaburini. Na wako wengine hutumia majina yako, anatumia jina lako lako na au na la mama yako, kisha anakwenda kufanya namna ya uchawi wake, ananuia, akishanuia basi popote utakapokwenda wewe hakuna jambo utakalolifanya na kisha ukafanikiwa. Mambo yote utatafuta fedha lakini mwisho siku ile fedha itapotea tu. Utatafuta kazi hutopata, na ukipata kazi basi mshahara hutopokea kwa wakati, na ukipokea basi hautofanya ile kazi unayotakiwa wewe kuweza kuifanya au matumizi halisi ambayo uliyakusudia. Maradhi yatakuandama, shida na mitihani mbali mbali. Sasa hiyo ni namna ya pili ambapo unaweza kufanyiwa uchawi wa vifungo. Lakini namna ya tatu ni mtu anaweza kuchukua picha yako, kisha ile picha yako akaifanyia uchawi wa vifungo na matokeo yake mambo yako yakawa hayafanikiwi. Unajikuta hapo Mwenyezi Mungu amekujalia mali, amekujalia biashara, unafanya biashara lakini kila siku ni mtu wa hasara. Lakini kadhalika unajikuta kile unalifanya basi haliwi kwa sababu ya uchawi huu wa vifungo ambao umefanyiwa. Na basi katika kanuni za kitabibu jinsi ya kuondoa uchawi wa vifungo huu itakuhitaji sana wewe ndugu yangu kuweza kujitahidi kwanza mwenyewe kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alafu pili ni kumbilia Allah kwa kufanya visomo maalum, kufanywa na tabibu mwenye kufahamu kwamba kwa hatua hii na kwenda kufungua vifungo hivi na kifungo hiki kina maana hii. Na wakati fulani utalazimika pia kufanya jambo kubwa sana, kutafuta wanyama kisha ukawachinja, ukatafuta watoto yatima wakala zile nyama, alafu kisha ukachukua dua zile maalumu ambazo ni maalumu kwa ajili ya masuala ya ibtalu sihiri, ambaye tabibu wako ambaye yeye anaelewa na fani hii akakuelekeza, basi ukafanya vile visomo na wale watoto yatimu wakitikie amin, utaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakufanyia wepesi katika kila jambo. Inshallah tumombe Allah tujalie kila la kheri.